kila hapa kukuogopa. Na kio left kila. Momo igate. Fukuza ya. Mambo itakuwa poa tu. Oh, ati. Unajua wewe unaongelea tu kuongea. Wewe unaongea juu huko. Life yako inaendelea poa. Ni kuongeza kilo ndio unaongeza. Try to cool, bro. Ah. Please. Life yako inaendelea vizuri wewe ati. Wewe uoni. Yes, hello my world, Truth family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla, na hata pia tukimalizia. It is a very wonderful and beautiful day, ambapo ni Mungu ametujalia. Tunashukuru sana na tunawapatia shukran sana kwa wale ambao wote wamekuwa kitu support by subscribing, liking, supporting this wonderful channel. Road to 200,000 subscribers. Sai tuko 190. Remaining only 10,000 subscribers. That is very simple. I believe that very soon tuta reach. Na uwepo wa Mwenyezi Mungu upo na sisi. Yes. So, amefika. Yes, guys, I was expecting DCI akuje. And I guess ndio huyo na bisha. Yes. Kiongozi. Niaje. Salimia kidogo tu. Tafadhali. Kila kitu kiko sawa? Mkubwa. Uko sawa? Acha nikuweke hapo. Yes. Kwa sababu mkubwa. Are you okay? Wewe ndio ulifanya nikapoteza kazi wewe. Ni nini mbaya? Wewe na hizi mavitu zako na bro, ni nini mbaya? Ona, ona bro, ni nini mbaya? Tutulie. Hizi vitu zenu hizi. Si wongo, wamenipandikia termination zana. Mimi niende nichukue ni termination. Fanya ni termination letter na huyo governor. Pole bro. Pole bro. Mimi sijafanya anything. Wati wangu atakula nini? Atakula nini? But sio mimi. Umeona tu vizuri hata ni mayaji machi jojo. Wife ndio alitoroka. Mimi hata sina shughuli na wife. Mimi issue yangu ni watoto. Ha? Ni wewe, unajua niwe ndo umeniletea shit yote. Na hizi mashow zako. Wewe ndo umeniletea hizi shit zote. Governor huko naye simu yangu saa zingine. Anamwambia anasema kuje sijui anakuja hata sijui kama anakuja hapa. Nimefika kwa jei. Nimefika kwa jei, saa. Yeah.
bro, nini mbaya bana, nini mbaya bana. Bro, please, please, cool, brother. Cool, pal, tafadhali. Vitu zote, hizi mashughuli zote za haraka za record vitu. Try to cool down. Hasa mimi nilienda nikasikia mtu. Try to cool down. Akijaribu kumwibia 1.5 million, hivi ndio inamnanifanyia. But see mimi, bro. Well, nimesaidia mpaka ule boy wako kitoa kipatikana. Hii job yangu ipotee. But that's not me, bro. Vitu zingine sio mimi nimekufanyia makosa. And I, okay, vitu zingine si za record. Wewe sijui kwa nini. Vitu zingine si za record. Sasa mimi watu wangu watakula nini? I'm sorry. Kwanza tunikuulize watakula? I'm sorry. Saidi kuna madeni chungu mzima. Huku na kopa deni kusurvive. I'm sorry, bro. I'm sorry, but please tukae chini tutuonge. Please. It's not me, bro, man. I'm also trying, man. Mimi najua umenisaidia na umenijenga kwa vitu mingi. Siwezi ka complain. Please, ni hello tunipeke hapa. Please. Sio ubaya. Tumetoka mbali, bro, man. Tume work together for a while. Kama ni kazi umesimamishwa, sisi tunaweza kaangalia. Ni vile mimi nakwambia uni. Niambie tu venye kunaendelea kule. Pia I also talk with your leaders. Naongeanga na wao. Hmm? Ni vile sometimes you underrate me. Huh? We just need to talk. Tukue na 1, 2, 3. Tukue na teamwork. Si one-sided nini leadership. Ama talk from one side. I understand what you're going through. Sayo teamwork itansaidia nipate kazi yangu irudi. Bro, it's never say never. Teamwork hizi. Mimi kitu issue yangu inanisumbua ni sijui venye nitasurvive. Kuisha kwa kazi imaanishi ndo kuisha kwa maisha, bro. There's still life after this. There's a life hiko, bro. I understand your wife came here, did what she did to you. I understand. I've been seeing others. Please. Please. Try to get it. Try to understand me. Try to also feel me. I am feeling what you're going through right now. It's not like I'm not seeing it. No. Why are you looking for governor? Anaweza anirudishie job yangu. Mimi niko na issue naye, ananisumbua sana akili. Anirudishie kazi yangu nipotee juu yake. Is he the cause? Nimejaribu, nimeenda mpaka kwa ofisi ya director, hataki kuniona. Director wa DCI, hataki kuniona. Walisema ni yeye. Asi nimejaribu, they don't even want to listen to my case bana. They didn't want to, nani wataki. Sasa hata mimi nimefikiria kesi itaendelea, they wamefanya tu decisions zao huko bila hata mimi kunipatia opportunity nijitetee. Naturally justice na paniende nijitetee, niitwe nijitetee. Si ati suspension alafu termination, suspension alafu ndio termination inakuja. Hii ni hand ya governor. Naona nataka kumuona. It is hand ya governor na hizo mashida zake za sijui ni Shaka Holland ma Illuminati zozo za trivial. Nakumbuka tadiri kapa ile siku alikuja akasema. Kuja akasema na shuku na yeye na huyo mwingine sijui tiche. Kwetu sijali, bro. Sijali nini? Nitakula? Nitasurvive aje? Wala bro, hii ndio imekuwa life yangu tangu ni kuwa adult. Tangu niingie nani nikikuwa 19 years, hii ndio imekuwa job nikikuwa 19 years, hii ndio imekuwa hivyo. Shughuli yote. Mimi sijua ku survive bila kazi, ngoje do, ngoje nini? Sasa nitafanyaje? How will I survive? My kids, watu wangu watatu, ndio mwingine yuko shule. Wote watatu wako shule, mwingine yuko high school, wengine wako primary. Nalipanga school fees. Itaendaje? Ha? I try to get, bro. I'm also trying to understand. Mimi nasikia kama maisha yangu imeenda hivi. That's when niko natafuta governor, akuje tu asemeambie watu hapa mbona anatumia nini, mbona iko na mimi afuta nimemfanyia vitu safi hivyo, mtei wake alitoka mpaka tulifuatilie na haya tuende tupate mtei wake ndio huyo. Na hii ndio amejikidnap. Bado akuona yako nini? Hii kitu kingine mimi ilikuwa job yangu nafanya.
Kitu angeza kidnapiwa ndio yeye apotei kwa nini? Mimi sijui venye alitokelezea kwa hiyo story. Sijui mbona afiki. Niambia tu time nikoshwa na rafiki. Mlikuwa mmeongea aje? Ama ulikuwa umemwangalisha na hasira? Kama umemwangalisha na hasira labda kwa ngumu kwake kufanya. Anakata. Jare bro, mambo itakuwa poa tu. Nakuomba tu. Yes. Oh, ati, unajua unaongelea tu kuongea. Wewe unaongea juu huko. Life yako inaendelea poa. Ni kuongeza kilo ndio unaongeza. Try to cool bro. Ah. Please. Life yako inaendelea vizuri wewe ati. Wewe uoni. Hello. Hey, governor. Eh, yeah, niko hapa na kungojea. Sana sema nisimuharakishe. Utalisha familia yangu. Naweza kosa kuilisha, but naweza fanya kitu, naweza kawa sababu ya familia yako kuendelea kula na zaidi. Things happen in a mysterious ways, bro. God works in a mysterious ways. Sometimes anaekanga end moja, anafungua njia nyingine. So you might be feeling awkward, feeling left alone, but maybe that is what God wants you to go through. After a while, maybe there's a reward for you. There's something good for you. God has more than anyone. So you might be going through this intentional, equal intention of God. You never know. If you did your job knowing you did a right thing, then you don't need to complain. You need to appreciate. Kama wakubwa waliona wakusimamisha, alafu tena wana wakufute, maybe it's God trying to work. Maybe kuna mission ulikuwa utumwa uende ukufe. So, Kwani kukufa sasa si ndio mimi mtu anayestress sasa ndio stress ni uwe. Huh? Nikae hapa sina job stress ni uwe na depression. They say protection is better than a cure. Hello? Wacha nitakupigia, kuna kitu nafanya. Hello. Nitakupigia, kuna kitu nafanya. Hello. Nasema nitakupigia, kuna kitu nafanya. Nasikia kichwa ni kama inapasuka. Jesus. Cool down, bro. Please. Please. Hey. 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 Nafikiria ni si ugava. Niwapeleke koti. In fact, I mean the dismissal. There's always a way when everything seems to be, there's no way. Jesus is the only way, man. So, I know you're going through a lot, but can I ask you something? Do you believe in God? I believe in God. Believe that there's Jesus Christ who came because of our sins, right? Then
this is one of the sins that he became here to. He did not come for the good people. He came for those who are wenye ni wabaya. So even if wamekufanyia aje, trust you me, there is a way. So alikujia wabaya katuwacha wengine wazuri tukipoteza kazi? Yeah. Kwa sababu maybe hiyo kazi ndio mbaya. Alikuja kuondoa dhambi, sasa labda ni dhambi hiyo. Rafiki, tulia tu. Wewe unasema tu tulia. Huu jive ni na nani bana? Bro, please. Usinipige. Mimi kinipige itasaidia kitu. Mimi kinipige. Kunipiga yangu mimi haisaidii kitu, bro. Kila siku nikivaa shati vitu zinafanyika mbaya. Na mimi niko na mkosi. Hey. Bro, ni wewe ndo uli. Hizi mashughuli zote ni wewe ndo ulileta. Na nini? Wewe ni hizi zote. Please. Please, mimi kunipiga itasaidia kitu. Ai, hey. Ai. Sasa nimesaidia mzee, by the way, mtei wake 1.5 million yake ile kuimenda hivi ni kuimenda na mtoto wake. Huh? Yes. Yeah. Governor, mimi nilikufanyia nini? Nilikufanyia nini ndio unanifanya mpaka napoteza kazi? Huh? Nilikufanyia nini, governor? Hizi siku zote tu nimekusaidia. Huh? Kampuni yako watu akiiba mimi unanipigia. Nilikufanyia nini? Wewe unasukumsea mambo kama haya ni? Governor, mtoto wako venye alienda kijikidnap. Mtoto wako.